السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دوزانجو إسلام وأفريكا مشاريك نكاتي تبيتو يليو نكو عنواني العمل شرف كازي هشيمة نميمني بروفيسا أيمن الأعصر تشوكي كوتش الأزهر سيوم يلوغ زكي أفريكا نوتوبيني كتوكا وزارة وقف يا مصري. دوزانجو إسلام الحمد لله سفزوت جيما نزمو نزمونجو مولام ليزي ولمونجو واتا أنا يسامى كتاب قرآن تكوفو وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. نسيمة ديني فيتيندو منزمونجو نام تمواكي بموجانا وأميني watavyona vitendo vyenu na mtarudishwa kwa mwenye kujua siri na wazi, naye atakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Nani anashuhudia kuwa hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake asiye na mshirika? Nani anashuhudia kuwa Bwana wetu Muhammadin ni mtume wake na mja wake? Ewe Mwenyezi Mungu, bileka rehema na amani pamoja na baraka kwake na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wale wote waliowafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Thumma amma ba'd. Kwa hakika dini ya Kiislamu imeliangalia suala la kufanya kazi kwa mtazamo mkubwa na kuitukuza, kwani kazi ndiyo njia ya ustawi na maendeleo. Mwenye kuzingatia ndani ya Qur'ani tukufu atakuta wito wa kazi wa watu kutakiwa kufanya kazi ambayo wapelekea ujenzi wa ulimwengu na kufikia mafanikio kwa dunia yote, ambapo anasema Mola mtukufu, huwa anshaakum min al-ardi wastaamarakum fiha, yeye ndiye aliyekumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo. Na anasema Mola mtukufu, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur, yeye ndiye ambaye ameizalilisha kwenu ardhi, basi tembeni kwenye pembi zake na mule katika riziki zake na kwake ndio marejeo. Na nasema tena Mola mtukufu, fa idha qudiyat as-salah fantashiru fi al-ard wabtaghu min fadli llah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, pindi mnapomaliza ibada ya sala basi pindini maeneo mbalimbali tafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu na mumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mfaulu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika umuhimu wa kazi wa kufanya kazi umekuja moja kwa moja baada tu ya amri ya ibada ya sala. Na al-Iraqi Ibn Malik radwanullahi alayhi alikuwa akishamaliza kusali sala ya Ijumaa kutoka na kusimama kwenye mlango wa msikiti akisema, ewe Mola, mimi nimeitikia wito wako na mimisali sala yako na nimetoka kama ulivyoniamrisha, hivi naomba uniruzuku kutokana na fadhila zake, na wewe ni mbora wa kutoa riziki. Kama vile sunna nyingi takatifu za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam zimetoa wito wa kufanya kazi kwa bidii kubwa. Kwa kuzingatia kwake kazi hujenga heshima na kulinda hadhi na heshima ya mwanadamu, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalu lkasbi bay'un mabrurun wa 'amalu rajuli biyadihi, pato bora ni biashara inayokubalika kisheria na kazi anayoifanya mtu kwa mikono yake. Na anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam,
لأن يحتطب أحدكم حزمة على ظهره خير له من أن يسأل أحدا فيعطيه أو يمنعه. ومجوينو أكفانيا كازي يكو كتكوني كذبابا نكذئوزا نبورا كواكو كليكم موجا كفانيا كازي يكو أومبا أكبيوا أو أكنيموا. نا سفيان الثوري رضي الله عنه أليكوا أنا بيتا كاتيا واتو وكيوا ومكا مسكتيني ومكة أكي وأوليزا نكيتو جاني كما وكليشا هما وكجيبو تفاني نيني أكسيما نندني مكتفوت فضيلة زمونيز مونغو ولا موسيو وتوتو كوا وإسلام نانا سيما عمر بن الخطاب رضي الله عنه أسي أسيكاي موجا أكي أمبر زيكي نانا سيما إيو من زمونغو نيروزوكو وكاتي ممفهامو كوا مبينغو هيني شليزي ذهاب ولا فضة. Kutokana na heshima ya kazi na umuhimu wake manabii wa Mwenyezi Mungu amani ya Mola iwe kwao walikuwa wanafanya kazi kwa mikono yao ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nabii Daudi amani iwe kwake alikuwa anakula kwa kazi ya mikono yake na anasema pia nabii Zakaria amani ya Mungu iwe kwake alikuwa fundi seremala na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi mwenyewe na alikuwa akifanya kazi za kusaidia familia yake anasema bibi Aisha radhiallahu alaiha raza za Mungu ziwe kwake mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishona viatu vyake pamoja na nguo zake kama vile mtume sallallahu alaihi wasallam ametulingania kufanya kazi mpaka dakika ya mwisho يا معيشة يتو أن باب وأنا سيما أنتم ويتو صلى الله عليه وسلم إن قامت الساعة وبيد أحدكم فسيلة فإن استطاع أن لا يقوم حتى يغرسها فليفعل كتكاب سماما كياما نمكنون وموجا وينو أكاوا نمشي وامتي بس إكوا تويزا كوباندا قبل يا كياما أكي جا سماما بسنا أفاني هيبيو Kutokana na heshima ya kazi sheria ya Kiislamu imefanya kwa kila mwenye kufanya kazi kwa ajili ya maisha yake na riziki za watoto wake malipo ya shahidi kwani Qur'ani tukufu imeunganisha kati ya kazi na kujitoa muhanga katika njia ya haki ambapo Mwenyezi Mungu tukufu anasema wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah وآخرون يقاتلون في سبيل الله نونجين ونسفيري كتك أرزي وكتفوت فضيلة من زمونجو نونجين ونقو بيغانا كتك انجيا من زمونجو بنتم تموجا ألقو بيتك وامتوم صلى الله عليه وسلم ما صحابة وامتوم صلى الله عليه وسلم وكا مؤونا يولم تو كتوكانا نا نقوب زاك ناو شانغان فواك كتوكريتشوا شانغازا وكسيما Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lau huyu mtu angekuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Akasema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, in kana yas'a ala waladihi sigharan fa huwa fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini fa fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi liya'iffaha fa fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala ahlihi fa fi sabilillah. Ikiwa atafanya kazi kwa ajili ya watoto wake wadogo basi anakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu anapotoka kwa ajili ya kuhudumia wazazi wake wazee anakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu ikiwa anatoka kwa ajili ya nafsi yake ili kujitosheleza mahitaji yake anakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu na ikiwa anatoka kwa ajili ya familia yake basi anakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu ndugu zangu waislamu Tubeni kwa Mwenyezi Mungu akurehemuni. Katika tuba ya pili, tunazungumza juu ya umuhimu wa kufanya kazi kwa umakini na bidii. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Shukrani zote za Mwenyezi Mungu mula wa viumbe rehma na amani, zimwendee mbora wa viumbe naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pamoja na watoto wa nyumbani kwake na masahaba zake wote.
دوغزانغ واسلام كو هكيكا واسلام هاو جاتوكا تاكا سيسي كوفانيا كازي تو بالي أمي تهميزة جو يكوفانيا كازي كو جهودي نا أمكيني وكازي إلي كوباتا رازي زموني زمونغو متوكوفو كواني موني زمونغو متوكوفو أمي تؤهيدي كو مويني كوفانيا كازي كو أمكيني مكوبا كومبا مليبو كو معنى يا ثوابو نينجي أمبابا نسيما مولا متوكوفو إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا هكي كوالي ولو أميني na wakatenda mema hakika sisi hatupotezi malipo ya anayetenda mema kama vile kufanya kazi kwa umakini ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayependa ambapo anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu hakika Mwenyezi Mungu anapenda pindi mmoja wenu anapofanya kazi kuifanya kwa umakini Kwa hakika waaminifu wa kazi ni jukumu lipo ushirikiano mwa kila mfanya kazi anaangaliwa na Mola wake mtukufu ambapo anasema Mwenyezi Mungu inna Allah kana alaykum raqiba hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuangalia na anasema tumi Mola wetu mtukufu wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min Qur'anin wala ta'maluna min 'amalin إلا كنا عليكم شهودا استفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين نهومي كتيكا جنب لولوت ولا هسومي سهيم يويوت كتيك القرآن ولا همتين دي كتين دو تشوتي إلا سيسي هو ني مشاهيد جيينو نافو شغليكا نايو نهاكي fichikani kwa Mola wako mlezi cheni uzito hata wa chembe katika ardhi na katika mbingu wala kidogo kuliko hicho wala kikubwa ila kimo katika kitabu hicho wazi na pinde alipoulizwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu maana ya wema akasema alihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak Wema ni kumuabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona anasema kweli mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe kwake ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utuwezesha kufanya mambo ya kheri na uhifadhi nchi yetu na kila nchi kutoka kila ubaya pamoja na kuzihifadhi nchi zote za ulimwengu. Alhamdulillah, Allahumma amin. Na mwisho wa dua yetu ni Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.